Thank you, Jesus. You may have your seat in the presence of God. In Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu. Nimeokoka, Kristo amenilinda na amenitenga kwa damu yake. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo namshukuru Bwana hata kwa sababu ya kusimama pahali hapa. Thank you so much, Bishop, even for inviting me in this great altar to minister the word of God. Bwana Yesu asifiwe. This is the greatest commission. Amen. Nafurahia sana ndani ya Yesu kujua ya kwamba ninayemtumikia ni yeye aliyeniumba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuangalie neno la Bwana in the book of Deuteronomy 31 and verse 8. Deuteronomy chapter 31 and verse 8. I just want us to encourage ourselves in the word of God today, because God is on our side. Say, the Lord is on my side. Amen. Unajua inafikanga wakati ni mpaka ujipatie nguvu ndani ya Yesu. Amen. Deuteronomy 31 and verse 8, the Bible says, the Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. Amen. This is the Lord himself, the Almighty God, the one we serve, the one who created us. He's speaking to us today. He's telling us that he will go before us. Bwana asifiwe. Watu wengi wanafanya mambo kutangulia. But them that are in Christ Jesus. Amen. Biblia inasema ya kwamba that the Lord is speaking to them today, and it is you and me. That the Lord Almighty is telling us today that the Lord himself goes before you. This was Moses who was telling the children of Israel. Ya kwamba Mungu ataenenda mbele yenu. Bwana asifiwe. Nataka ni kuencourage this evening. And I want to tell you that the Lord will go before you. Amen. Hata kama unaona kama umefika mwisho, the Lord Almighty, the creator of the universe, will go before you. Kwa maana mambo yamekuwa mazito. Dunia ama ukiangalia vile kuko, unaona ni kana kwamba hakuna mwelekeo, but them that are in Christ Jesus. Amen. The Bible says that the Lord God will go before us. He will never leave us nor forsake us. I just want you to own this word, that the Lord will never leave me nor forsake me. Say it again. Say it. The Lord will never leave me nor forsake me. Amen. Imagine ati Mungu hatawahi niacha. What a promise. Bwana Yesu asifiwe. Ati Mungu hatawahi niacha. Maana Mungu si kama mwanadamu. Unaweza kuwa na rafiki. Anaweza kuwa bwana ama bibi. Na wanaweza kukuacha. Anaweza kuwa ni rafiki wako wa karibu, anaweza kukuacha. Lakini Mungu aliyekuumba hatawahi kuacha. Bwana Yesu apewe sifa. The Bible says that our God is the same yesterday, today and forever. And his faithful promises are our protection. Amen. The protection of God. In the book of Psalms 34 and verse 5, the Bible says that the faithful promises of God are our protection. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri na kinapendeza kama kujua ya kwamba hii dunia ambayo ina machafuko, hii dunia ambayo watu wa
wanaangaika, haujui kesho kutakuwaje. Lakini Mungu anasema ya kwamba wale nilio waita, mimi nitawatangulia. Yesu anatangulia kesho yetu. We will face tomorrow with courage because we know that him that called us is faithful. Bwana asifiwe. Sijui ni changamoto gani unazozipitia. Sijui ni nini unaona kama hakuna mwangaza pale mbele. But I want to tell you, our God will go before us. Bwana pewe sifa. Na nasema ya kwamba mimi sitawahi kukuatilia. I will never leave you nor forsake you. Biblia inasema mama anaweza kuzaa mtoto wake na amnyonyeshe, na huyu mama anaweza kumuacha. Si tumeona watoto wametupwa? Si tumeona watoto wanalia wakiwa wamewekwa kwa kikapu ama kwa sanduku na wameachiliwa? Yet huyu mama alibeba huyo mtoto miezi 9, akabond na huyo mtoto ndani ya tumbo lake. Lakini inafikaga wakati, kwa sababu ya kusongwa na mawazo na sababu ni mwanadamu, anasikia mimi naweza acha huyu mtoto. But the Lord God Almighty will never leave us nor forsake us. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikupatie hakikisho ya kwamba ni wewe tu, hata shetani hana nguvu za kukutoa kwa Mungu. Shetani ama mapepo ama hata awabudua shetani, wachawi na waganga, they cannot. The Bible says ati upendo wetu na Mungu wetu, hakuna mtu ama kitu kinaweza kututenganisha na baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nothing can separate us from the love of God. Amen. Nataka ujitie nguvu. Hata kama unapitia moto, hata kama unapitia mambo mazito sana, iwe ni madeni, iwe ni mambo makubwa, mtazamie Yesu. Maana ukimtazamia Yesu, utatembea juu ya maji. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba in the book of Matthew that when Peter looked at Jesus, when his focus was on God, alitembea juu ya maji. Kwa nini tunazama? Kwa nini tunaona kama tumeachiliwa? It is because tunaangalia ni nini ya, ni nini inataka kutupata? Ni nini unaona kana kwamba hauna nguvu za kuendelea? Wewe unaona kana kwamba hakuna uwezekano wa wewe kuwa kesho ama kukula kesho ama watoto wako wasome kesho? Hujui utalipa nyumba yako namna gani kama una rent? But our God will never leave you nor forsake us. Bwana Yesu asifiwe. He is a faithful God. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inafanya Mungu wetu kuwa Mungu. Alikuwa anaambia Joshua in the book of Joshua chapter 1 and verse 9. Alikuwa anaambia Joshua, "Have I not commanded you, be strong and courageous?" Yesu anakuambia leo, "Be strong and courageous." Ujitie nguvu. Inawezekana mambo yale yanakusonga, hauna nguvu, hata haujui itakuwaje. But be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Bwana asifiwe. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Siku ya leo nataka ni kutangazie ya kwamba Mungu hata kuachilia. Amen. Mungu anakupenda. Yani upendo wa Mungu sio kama wa mwanadamu. Mimi hata nikikupenda namna gani, siwezi nikakufia wewe. Hata bwana yako hata sema, piga mimi risasi, wachana na huyu. Wacha nikuambie, Yesu anatupenda. Amen.
Haleluya. Upendo wa Mungu sio kama wa mwanadamu. Upendo wa Mungu anamaanisha wakati anasema, I will never leave you nor forsake you. Mungu atusaidie sana. Tusije tukahaibisha kazi yake ya msalaba. Tusije tukahaibisha nguvu za msalaba. Maana yeye anasema ako pamoja nasi na ataenenda mbele zetu. Atasawazisha milima na mabonde. Mambo ambayo yanatusumbua atatoa. Bwana pewe sifa. I just came to encourage you today. Amen. Nikupatie nguvu mtoto wa Mungu na nikuambie Mungu anakupenda sana. Amen. Biblia inasema ya kwamba in the book of 1 Corinthians chapter 16 and verse 13, be on your guard. Stand firm in faith. Be courageous, be strong. Bwana asifiwe. Just stand firm. Yani usitingishwe na majaribu, ma temptations. Usianze kufikiria ama nikae kwa Mungu ama ni nasikiaje. Wachana na unasikiaje. Amua kukaa ndani ya Bwana, umtumikie Mungu. Tumikia Mungu from your heart. Mambo ya Mungu isiwe ya kusingiziwa. Bwana asifiwe. Mambo ya Mungu isiwe ya kulazimishiwa. Hati, mimi naendaga tu kanisa juu yenyewe. Nilipata ni kama watu tu wanaamkaga tu wakienda kanisa sandi. Okay, wacha tu niende kanisa juu yenyewe. Nionekane tu nimeenda. Let it come from within. Love God with all your heart. With all your soul. Amen. Inafikaga pahali unaambia Mungu, mimi wewe uliyeniita ndio ninataka kutumikia. Amen. Just purpose from your heart na utaona vile Mungu atakufanyia katika maisha yako. Daudi in the book of 1 Chronicles anasema ya kwamba yeye alikuwa anakaa nyumba nzuri sana, lakini sanduku la agano lilikuwa linakaa kwa hema. Daudi akakuwa na moyo wa kazi ya Mungu. Na vile alikuwa na moyo wa kazi ya Mungu, akaenda kwa Nathan. Akamwambia nabii wa Mungu, akamwambia, mimi nakaa katika nyumba inakaa hivi na hivi, lakini sanduku la Bwana pahali linakaa sifurahi. Mungu alisikia vile Daudi alikuwa anaongea. Alisikia ni nini Daudi alikuwa anasema. Na moyo wa Daudi ulikuwa unawaza mambo ya Mungu kila wakati. Bwana asifiwe. Na wakati ule Mungu alikuwa anamsikiliza. Daudi ameongea na Nathan. Akamwambia ya kwamba, huyu prophet akamwambia, ikiwa umesikia hivyo, wewe nenda ukatende kulingana na vile unasikia, maana Mungu ako ndani yako. Lakini Mungu hakutaka Daudi amjenge, maana alikuwa amefanya vita sana, alikuwa na damu mingi sana, yet alikuwa anapendeza Mungu. Na alikuwa anapendezwa na kazi za Mungu. Alikuwa moyo wake unakufia kwa Mungu. Lakini siku hizi unaona kanisa watu ni kusukumiriwa, wanasukumiriwa. Twendeni maombi, twendeni ushirika, fast, pray, do this, do that. Why can't it come out from your heart? Uwe na uzito wa kazi ya Mungu. Uwe na, yani uwe na that zeal ya kumtumikia Mungu from your heart. Uone kana kwamba Mungu hakuwa na mchezo akisema anakuja kuniokoa. Na anatuokoa kutokana na mambo yale ambayo angetupeleka jehanamu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliposikia Daudi akiongea, akaenda usiku akaongea na Nathani, akamwambia, ambia mtumishi wangu Daudi, sio yeye atanijengea. Lakini wacha nikuambie, kuna kitu Mungu alisema. Akamwambia, umwambie mtumishi wangu, katika uzao wake ndio watakao nijengea. Mungu, yani Daudi alisababisha Mungu akasema mambo makubwa kuhusu maisha yake. Na ni kuongea tu alikuwa anaongea. Hata hatu kusikia, Biblia haisemi ati alikuwa anaomba, akifunga, akiomba, akisema vile atamfanyia. Aliingiwa na wazo. Ai, na mimi nakaa na very smart house. Lakini sanduku la agano linakaa kwenye hema. Ona ni nini unaweza fanyia Mungu kwa kazi yake. Na wakati unapopatwa na hayo mawazo, Mungu anakuona. Na wakati mtumishi wa Mungu Nathani alipatwa na Mungu, akamwambia, nenda uambie mtumishi wangu Daudi asinijengee. Na umwambie nitambariki, atakaa kama wale wakubwa walioko huko duniani. Na aambie watoto wa Israeli wote, they will live in a desirable houses in undisturbed places. Alisababisha hata watoto wa Israeli kubarikiwa na Mungu kwa sababu ya kuwa na uzito wa kazi ya Mungu na mzigo wa kazi ya Mungu. Unaweza kuwa kuna maskini anakaa karibu na wewe. Unawezekana kuwa ni kanisa unatakana kuja mapema. Inawezekana kuwa ni matoleo yako. Do everything that pleases the Lord. Na utaona vile Mungu atakujibu. Purpose from your heart. Kuwa na hiyo. Na kama hauna shauku la kufanya kazi ya Mungu, just tell the power, the Holy Spirit, fill me with your power. Nipatie mzigo wa kupenda chochote kile Mungu anapenda. Maana pasipokuwa na uzito na mzigo wa kutumikia Mungu, kazi ya msalaba itakuwa nini? Bwana asifiwe. Na huyu Mungu anatupenda kiasi ya kwamba anatuambia tusiogope, tusifadhaike. Na wewe utamwambia Mungu nini? Nitamwambia Mungu nini? Our God is always ready to help us. Our God is always ready to rescue us. Our God is always ready. In the book of Isaiah, Biblia inasema ya kwamba God is waiting for us to look for him. Mungu anagojea. Kwa hivyo kubarikiwa ni wale wame purpose from the heart kumtafuta. Anasema ya kwamba, do not be worried, do not be discouraged. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ambaye anatuandalia sahani mzuri hivi this evening, what are you thinking about God? What is in your mind? Is it I, myself, and I? Kufikiria tu mambo yako. Kufikiria tu mambo yako. We have a God who is thinking good about us. Think about his work. Think about the ministry. Think about the body of Christ. Bwana asifiwe. Wakati kama huu, uwe wewe umepurpose kuwa unaomba, kuombea kanisa, kuombea taifa, ni kwa sababu Mungu anasema atakuwa pamoja na sisi. He will never leave us nor forsake us. So know that God, kama hatawahi kukuachilia, kuna kitu pia yeye anataka ufanye. Lakini katika maisha yako, katika shida zako, anasema usiogope. If you love God from your heart, na uone uko kwa majaribu, do not fear. Because God will fight your battles.
Daudi akasema, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba nini? Mikate. Huyu ni Daudi. Nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijawahi ona. Our God is so loving. Amen. Our God is so loving. Bwana Yesu asifiwe. As the Lord is giving us his word to encourage us because of the many things that we are going through, let me tell you, purpose to seek this God. Maana Biblia inasema anapatikana tu kwa wale wanamtafuta. Praise the name of the Lord. Amen. Sitaki uwe na mambo ambayo yanakutatiza katika moyo wako. Yaweke kando. Know that you have a father. Amen. You have a God that you can lean on. You have a God that you can call unto. You can depend on God. Na nikasema ya kwamba kuna mama nilikuwa nasikiliza jana, na alikuwa anaongea, nikasema wa, yani mtu anaweza ongea hivi against God? I don't think that mama will live. Sio ana trend kwa internet, na anasema yeye atamtumikia shetani. Yani hata uwezi taka kusikia ni nini yeye anaendelea kusema. She does not know God. Our God is loving. And our God is so kind. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba, Biblia inasema, in the book of Psalms 23 and verse 4, even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Amen. Bwana asifiwe. As we encourage ourselves with this word, that the rod and the staff, they will comfort us. You know, sometimes I was thinking, how can the rod and the staff, you know, rod, itasaidia aje? Yani ile tu mawazo tu. Nikaona the rod of Moses. Amen? Kila kitu kwa Mungu kinamaanisha. At the rod, your rod. God has a rod. Amen? And he has a staff. And these psalms, the psalmist was saying, they will comfort me. The rod of Moses comforted the children of Israel. Amen? Do you want God to comfort your life today? Just say yes from your innermost. From your inside. Do not doubt God. Nimesema Mungu si kama mwanadamu. Mungu hata tucheza cheza. Watu wamechezwa huku nje. Si ndio? Hata watu wamepeperushwa. Watu wamekoniwa. Because human being, not unless yawe amekombolewa na Mungu. People cheat even in marriage. In courtship. In the places of work. Lakini Mungu wetu anatuambia tusifadhaike. Usiogope, mimi ni pamoja nawe. Bwana asifiwe. Mimi nitakutia nguvu kwa mkono wangu wa ujasiri. Amen. Sasa ni nini itafanya tuanze kusikia kustuka? Kuna wakati niliishi maisha ya kustuka. Tulikuwa tunaongea na bishop, akiniambia kuna wakati ulikuwa umewezwa na hiyo kustuka. Akikuwa anasema kumaka. Kumaka. Yani unaishi maisha ya kuogopa itakuwaje. I was very young and I faced trials in life. But I want to thank God so much that if you stick there, Mungu atakupigania. Me, I have seen the faithfulness of God in my life. I am telling you, pahali umefika, Mungu hajakufikisha pahali umefika, akumalize.
Amen. Amekupigania kwa mambo mingi. Amekushindania kwa mambo mingi. Anasema usiogope. Ukisikia neno linasema ya kwamba, do not be discouraged, be strong. Anaona ya kwamba tunapitia nyakati za kuogopa, tunapitia nyakati za kustuliwa, tunapitia nyakati ya ujui utafanya nini, lakini Mungu anasema ya kwamba, fear not, I am with you, I'll never leave you nor forsake you. Praise the name of the Lord. Na wakati ule nikakuwa nikijua ya kwamba Mungu najua hata niacha. Na nikaenda kwa uncle yangu, I remember. And when I went to my uncle, akaniuliza, unataka aje? And I told him. And he had his family, his burden, he was taken care of. Na mimi nimekuja na mizigo zangu na watoto wangu, nisaidiwe. Let me tell you, who will help you? God. Kubarikiwa ni yule anakimbia kwa nani? Kwa Mungu. And they called my brother. Kujia sister yako. We are only two in our family. Kujia sister yako. Nikasema, nikasikia ndani yangu kama kuna jijenga. Ile kujijaza ni kama narudishwa ushago. Sirudi. And I am telling you, I was living around here. Sirudi ushago mimi. I have a God. Amen. Unajua usipojitia nguvu, na kuambia utakufa, utabebwa hivi kama upelekwe hiyo ushago. Watu wakijua udhaifu wako sana, watakufanyia uamuzi. Fanya hivi, nenda nyumbani. So they concluded the story. Wacha tuite brother kwa kuchukue. And they called my brother. And I told my brother when he came, you know what? This is where I know Nairobi. And the Lord God Almighty who created me will not leave me. Mimi sitakuja kukusumbua, kukaa hapo unisaidie na watoto wangu. No. Amen. Jitie nguvu ndani ya Mungu. Amen. Na brother angu alikuwa na 1500, akaniambia hii ilikuwa tiketi ya kukupeleka nyumbani. 1500 siku hii ilikuwa mingi. Ichukue wewe ukae ile maisha unataka, ikishindikana wewe ukuje Embu. Akasema may the Lord forbid. Na sina kitu. Unaosha hiyo na maskini anajijaza. Kujijaza, kujiweka ya na wakasema na judi na hii wokovu yake. Sasa anacheza na na kuna watoto. So nikajua kuna Mungu binguni. And I thank God for the way he gave me strength. Amen. And I stood. Na wakati ule diyo tulikuwa sasa marafiki na bishop. Diyo nilikuwa nasema sasa ni ile nasaidiwa hapa na pale. Na Mungu akanishikiria. Na Mungu alikuwa, let me tell you, in every problem, in every stress, chochote kile unachopitia, tell God to speak. Because that is the time the Lord spoke to me about the ministry he gave me. Amen. Mungu hakupelekagi pale ya kutenge kando akumalize. God wants to speak to you. Just tell the Lord, speak to me. Ni kama vile huyu kijana alikuwa anaitwa na Mungu na hajui Mungu anamuita. Samuel alikuwa anaitwa Samuel, anakimbia kwa Eli, hajui ni Mungu anamuita. Na wewe kuna vitu zinatendeka katika maisha yako, hujui ni nini inaendelea. Listen to God. God can come through the problems that you are passing through. Dia kunene. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Na aliniambia ya kwamba, I'll never leave you nor forsake you. And the Lord told me, go and encourage the wounded. My heart was wounded. Bwana asifiwe. And the ministry of encouraging the wounded
was born through that pain. And I told God, I give myself to you. Lakini sikujua Mungu ananiita kwa ministry. Mi nilijua tu, sasa hii majaribu, kai Mungu wangu. Yani imekuja tu, nimejipata. But let me tell you, our God will stand with his word. Na kama umeitwa na Mungu, mafuta yana gharama zake. But the Lord will stand with you. He will go before you. Amen? What our bishop have gone through with this ministry, it is only the Lord who went ahead of her for this ministry to stand. Kwa sababu haikukua mpango wake, ati nitaanza kuhubiri, nitaanza kukua, mimi nitakuwa pastor. Let me tell you, kazi ya Mungu inajaribiangwa kwa moto, mpaka usimame. If you have a ministry in you, if you have something of God in you, you'll be tested. Stand firm. Usiseme Mungu anipendi. Because you will stand and people will say for sure, her God fought for her. Watasema kwa kweli, huyu amepiganiwa na Mungu. Hata inawezekana kuwa wewe hujaitwa kuwa pastor, umeitwa kuwa mwanabiashara. Just stand firm and know that God is on your side. He's telling her, do not be discouraged, for I am with you. Amen? It is for us to purpose to serve God and to seek Him with our whole hearts. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule, sijui kama unajua vile mwewe, ego, inafunza mtoto wake kupaa hewani. Inachukuaga huyo mtoto wake. Anapaa juu sana, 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 kule juu. Miti haiko karibu. Nakwambia inaatilia mtoto wake huko juu. Kana ogopa mpaka kanafungua nini? Mabawa. Kanaanza kusikia haya, sianguki. Haya, niko tu. Na kanaanza kuenjoy. Let me tell you, some of us, you'll be taken high. Paka upae, paka ukomae. Uache kuwa mtu wa kulean on people. Don't lean on people. Lean on God. Na hautaanguka. After all, the Lord will give you a testimony. Kwa hivyo usiogope, usifadhaike. Be strong. Stand on that faith. Know that God is not a liar. Our God is not a liar. He will not lie to you. His promises are yes and amen. Bwana asifiwe. Hakuna wakati Mungu atawahi tuachilia. Hata majaribu ikuja kama gharika. Tumesikia ya kwamba, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Hata mapepo ya kupate usiku hayata kumaliza. Hata waganga waende kukuganga hawata kuweza. Wewe unafikiri umewekewa mitego migani? So many traps umewekewa. Ukifunguliwa macho yako ya kiroho, uone Mungu vile amekuokoa, utakuwa jasiri. Amen? Utakuwa jasiri. Na utampenda huyu Mungu. Na utaweza kusimama na neno. Na utaweza kujua ya kwamba, my God will never leave me nor forsake me. Hata kama napitia mazito, wewe unasema Mungu hutaniacha. And let me tell you, Mungu anafurahishwa sana na watu wale, Wakristo wale wanamtambua wakati wako chini sana. Wakati umepatwa na hiyo shida yenye unaona hapa ni Mungu tu. Wakati huo uinue mikono yako tu, uanze kudeclare this word. My God, I know that you never leave me nor forsake me. I know you will be with me till the end of the time. So God, I thank you. Uanze kumuinua Jehovah. Mungu anafurahishwa sana na wale ambao wanamtambua. Tambua Mungu katika maisha yako.
Na hata kama unaonekana kama utaenda, unaenda chini, ama ni mambo yako yanaendelea ni kama yanaenda kusimama, kukwama, Mungu atakukwamua. Just acknowledge God. Acknowledge His presence in your life. Acknowledge that He died for you. Na anasema ya kwamba, I will go before you. I will go before you, Malcolm. That is God. He's going to do mighty and great things. Anasema yale mambo ako nayo kwa ajili yetu. Hata haijawe ingia katika mioyo na roho na akili za watu. What He has for His children. I love God because of this one thing. That He is a promise keeper. People may break the promises they give to people. Unaweza ambiliwa hii na ile na mtu ashindwe na kutimiza. But our God, He's the owner of the whole universe. The creator of the heavens and the earth. He's saying today that do not be discouraged. Do not be dismayed. Sijui ni nani Mungu anaongelesha mtu. Wacha kuogopa. Mimi ni pamoja nawe. Amen. God, I feel the presence of God that the Lord is telling us today. Chochote kile unachopitia, chochote kile unachofanya, chochote yale, yani kile umekusudia kufanya, Mungu atakushikiria, hautahaibika. Do you know God will not ashamed you? In the book of Psalms 34, in verse 4 and 5, inasema ya kwamba, that you will be, those who seek the Lord will be radiant with joy. Their faces will never be covered with shame. Amen? Wacha kuogopa, hautahaibishwa. Hautahaibishwa. Hautahaibika. Wale ambao wanagojea uhaibike, hautahaibika. Hautaanguka. Hautaenda chini. There is light because the Lord is ahead. Amen? Mungu ndiye ako mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uogope? Why should you fear? Why are you worried? Why are you complaining? And God is saying to you today, I will never leave you nor forsake you. Mungu hawezi tuacha. He is going to walk with us this journey. Sijui ni nini uko nayo. Mungu anasema nitakushikiria. Mtoto wangu usiogope, usifadhaike, nitakusaidia. People will call you blessed of the Lord. Watu watakuita mbarikiwa. Watu watakuita aliyeheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. You will eat with the kings in Jesus' name. Amen. Na hakuna uchawi itakuweka chini. Hata wakutane. Nilikuwa nasoma maandiko ilikuwa inasema in the book of Psalms, hiyo 37. Ilikuwa inasema ati ya kwamba wale ambao wanakucheka. Kwanza ati wale wanakufanyia hivi. Sijui inaitangwa aje ile. Manyira. I was reading in Kikuyu. Yani inasema ya kwamba wale wanakufanyia hivyo, Mungu anawachekelea. Hello. The Lord is loving at our enemies. Amen. Because of the love He has for His church. Praise the name of the Lord. Mungu anachekelea adui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue ya kwamba, don't carry your burden. The Lord is saying, give me your burden. Take mine. Give me yours. Take mine. Take the word of God. Yani nipatie mizigo yako. Ni nini hiyo imekuwa mzigo kwako? Ni nini hiyo imekulemea? Nipatie. Surrender all your worries, your cares to God. And He will fulfill the desires you have according to His riches in glory in Christ Jesus. Amen. He will fulfill the desires of our hearts. He will never leave us nor forsake us. The desires you have. What are you desiring to have? What do you desire? What are you desiring this evening? The Lord will give it unto you. He is saying, I will never withhold anything good for us. Amen.
Hata shikiria kilicho kizuri ataachilia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. This 2024, we are entering August, isn't it? We are finishing July strong. We are finishing strong. Because the Lord is telling us, be strong, be courageous. Sasa kwa nini wewe unasema mimi ni mnyonge, sijui itakuwaje? Why are you saying, ati kai mimi, sijui itakuwa, nitafanya nini? Wacha hizo nitafanya nini? Ambia, ujiambiange, najua vile nitafanya, because God will order my feet in the path of righteousness. Amen? Be full of the word of God, so that you speak to your situation. Any situation that comes your way, speak the word of God. Do you know everything obeys the word of God? Kama maji ili obey Mungu. Mungu aliikanyanga hivi ninapitia hivi. Baharini. Na wakati Peter aliangalia Yesu, akaanza kutembea. Let me tell you, when you put your focus there, where Jesus is, utatembelea mambo ambao watu watakuwa nasema, haya, haya. Yani huyu ni yule fulani. Yule dada alikuwa na kaka yole. Ni huyu. Ni huyu amepita hivyo. Ni wewe naambia. In the name of Jesus, all things are possible with God. Take heart. Take heart and be strong. Because the Lord is saying, He will never leave us. Nor forsake us. Stand on your feet. We want to declare the word of God. Because when you declare the word, the written word of God, it is life and active in Jesus' mighty name. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. He was telling Joshua, have I not commanded you to be strong and courageous? The Lord is saying, be strong and courageous. I want you to declare this about your life, that I am going to be strong, that I am strong, I am courageous in the name of Jesus. I am courageous. I am not going to fear anymore. Can you declare the written word of God? Ambia Bwana, sitaogopa tena, mimi ni jasiri kwa sababu ya neno lako Jehova. Wewe unasema nisiogope kwa maana utakuwa pamoja na mimi. Hautaniachilia Bwana, hautaniacha. Wewe ni pamoja nami. Na kushukuru Jehova Mungu wangu. You are telling me, my dear Father, you never leave me, my God. You never forsake my life, oh God. You not forsake my children, oh God. You not forsake my work, oh God. You not forsake my health, Jehovah. Wewe hautaniachilia. Wewe hautaniachilia, Mungu wangu. Wona taka utangaze ya kwamba, my God, I'm not going to fear anymore. I am going to be strong in the mighty name of Jesus. Tell the Lord now, declare to yourself, I am strong. I am strong. I can do all things through Jesus Christ who gives me the strength. In the name of Jesus, my God, my Father, I declare that I'm strong. I declare that I will make it. I declare that I will make it in life. I declare that I'm more than a conqueror. I am more than a conqueror through Jesus Christ who gives me the strength. I'm more than a conqueror. I'm more than a conqueror through Jesus Christ, oh God. In the mighty name of Jesus, mimi ni mjasiri, sitaogopa hata kama nitapitia upande wa uvuli wa mauti. Sitaogopa kwa maana wewe ni pamoja nami. I give your name praise, oh God. I give your name glory, mighty Father. For you never leave me, Jehovah. You never forsake me, my God. You are telling me to be strong. You are telling us to be strong. I am strong. Mimi nina nguvu. Mimi nitafanya mambo yote. Hakuna kitu kitakacho nishinda. Mimi ni mshindi ndani ya Yesu. Mimi ni mshindi. Never leave me, Jehovah God. Wewe utaenda mbele yangu katika jina la Yesu. Umeniambia ya kwamba utaenda mbele yangu. Mungu wangu tasawa.
utaniwazisha njia, utanitengenezea njia, pasipo na njia, utatengeneza njia, pasipo na njia. Mungu wangu nakushukuru, Mungu wangu nakuinua, utatengenezea kanisa lako njia, taifa letu utalifanyia njia, pasipo na njia. Because you are a mighty God, you are a faithful God, you are a mighty Redeemer. Thank you King of all the glory, thank you Jehovah God. Unatuambia tusimame kwa imani, kwa sababu tuwe wajasiri. Tusimame kwenye imani, kwa sababu wewe uliyetuita, wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu Yesu, wewe ni mwaminifu Yesu.